Okay, siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu tumefika wakati kama huu. Kwa hivyo jana tulikuwa upande wa Migori na leo tumekuja Nyeri. Tulifika jana jioni, tulisafiri asubuhi tukafika jana jioni. Kwa hivyo leo tukakimbia Nyeri, tuko na project hapa. Kwa hivyo klandi wetu tunasema ni asante kwa wale wametupatia kazi. Tunasema Mungu awabariki. Kwa hivyo hapa tuko na nyumba, tuko na ingine tulikuwa tumejenga pale juu. Hapa karibu na hapa penye tumejenga hii ingine. Roof inaendelea. Ikimaliziwa roof, tutaenda tuoneshe finishing yake vile imefanywa. Kwa hivyo wacha nikaribishe Martin atuoneshe ndani vile kunaendelea. Karibu sana. Okay. Watazamaji wetu, kama vile mmesikia tuko saidi ya Mwiga, na kwanza ni kuwashukuru nyinyi wote mmekuwa msaada sana saidi yetu, na naomba Mungu asindi kuwabariki. Watazamaji wetu, kwanza ni kuwaomba kama unja subscribe kwa channel yetu, tunakusii kwa jina la Yesu, tunaomba usubscribe kwa hiyo channel yetu na Mungu atasindi kukubariki. Tena usisahau kuvinya hapo kengele. Ndio tukiupload video kila wakati unapata kupata video yetu na Mungu atasindi kukubariki. Sasa hapa nyuma yetu ni FBA, hii ni dream bedroom, na tunataka tuliwaambia linto inakuanga ya hii moyo yetu mbili, mnaona vile linto imewekwa. Sasa nataka niwaonye nyingine ndani, hata wiring ya stima, hiyo nini piping ya stima imeshafanywa. So nataka cameraman wetu tuingie na yeye hapa ndani tuwaonyeshe vile room inakaa, vile kitchen imepangwa ni open kitchen, alafu nionyeshe vile hiyo linto inakoroga. Sasa tuingie ndani ndio mpate kuelewa. Sasa hii ndio entrance yake, na ukiingia direct unakunja sitting room. Ukiingia direct unakunja sitting room, na kitchen yake ndio iko pale. Kazi msijali, kazi ni kuendelea, inaendelea. Ili mtu inakorogwa, so kazi inaendelea. Acha tuingie kwa bedroom kwanza ndio muone ile inakaa. Sasa hapa hii ndio bedroom ya kwanza, nacho yake ndio hiyo iko hapo next. Sasa mtu tunueleza, unaona vile hii moyo imepangwa. Hapa kuna chuma imetumika ya ditoro ndio moyo iwekelewe. Alafu ikakoroga. Alafu tuliwaambia hii moyo inakuanga na pillars na hii imetongiwa hii moyo oro. So lazima ikorogwe. Hii inakorogwa mahali kuna diza ama kuna kona, lazima ikorogwe. Alafu mnaona vitu ya stima ya wiring imesaa piping yake imesaa vanywa. So niwaambia si kama ile moyo nyingine ya ndarugo. Unajua hii ya madarugo lazima ukuje uchimbie nini, hii haina vitu hiyo vyote. So hii inakangwa, inakuanga very simple. Sasa hii ndio choo yake, na hii ndio room hiyo nyingine. Na ukikunja hapa, hii nyingine nimewaambia ni sitting room. Alafu hii ndio kitchen yake. Unaona kitchen ni kubwa mbano na ni open kitchen. Alafu ukikunja side hii nyingine, ukikunja side hii nyingine, hii nayo ndio master bedroom. Video master bedroom. So unaona iko na space mzuri. Alafu choo yake ndio hii. So niliwaambia hii mawe ina save kabisa. Niliwaambia hii ni mawe ni cheap and affordable. Kila mtu anaweza afford kujenga hii nyumba. Tena tuliwaambia team master tipigo plaster. Tukiviru hii mianya ikifanywa filling yake, si lazima ipigo plaster. So tuliwaambia tunaenda kila mahali kama vile umesikia ndugu yangu amesema. Just tulikuwa Migori na tulivika jana. Sasa hii tuko Nyeri na tunatembea kila mahali. Tuliwaambia kama uko mbali tunakunya tunatengenezea blocks kwako. Kama ni nyumba tunakujengea, kama ni ukuta tunajenga kila kitu. Wengine walikuwa wakiniuliza inajenga pia ghorofa, inajenga kila kitu pia ghorofa, kama ni ghorofa ngapi na tata. Ni ghorofa inakuanga ni hiyo bila yake. Kora msake. So usikue na wasiwasi. Niona hata hapa lazima pia chuma inatumika lakini si kama ile mawe nyingine. Inafungwa kila mahali. Linto yetu inakuanga ya mawe. So inasave kwa vitu mingi sana. So tunawashukuru nyinyi wote kwa wenye wamekuwa wakitupea kazi, na Mungu asindi kuwabariki. Lakini alafu huyo mwenye unja umesahau kusubscribe, tunakusii tena
ukipatana na video yetu, subscribe na usia kwa wenye, kwa wengine, yuwapate kupata hii technology na itawasaidia sana. Juu ina save pesa mingi sana. So wacha tumalizia na namba ya simu na mtapata kupalikiwa. Nayo namba ya simu ni 07-400-742-04. 07-400-742-04. Acha naye eno kapeane yake. Yangu ni 0724-901-875. 0724-901-875. Na Mungu awabariki. Alafu kuna kitu ingine tumesahau kidogo kuambia. Hii nyumba ukiwa na 1.5 kurundi chini unaweza pata nyumba kama hii. Na mbrox inatumia 2200. Nyumba yenye ina stairo mingi sana, haina stairo mingi sana, hata roof yake ni simbo. Ukiwa na 1.5 kurundi chini. Hata ISB kwa 1.5. So ukiwa na 1.5 na unataka nyumba ama ukiwa na hata 1.4 inaweza fanya. So ukitupia kazi yako tutakufanyia kazi tabi. Na ni asante sana kwa wenye kuwa kutupia kazi. Shalom.